Fahamu ni kipindi bora kinachozungumzia maisha ya watu maarufu na mashuhuri duniani. Fahamu ni kipindi kinachopatikana ndani ya Mwanaweka ya TV kila siku ya Jumamosi. Usisahau ku like, comment na kutan notification pale. Endelea kutufollow ili uendelee kujipatia habari za watu mashuhuri na maarufu duniani. Mfahamu na umtambue Otter Rodney, mwana harakati, mwandishi mzuri aliyepambana na mabeberu na mwisho wa siku wakamfyekelea mbali. Stori hii pamoja na makala hii inasomwa na mimi DJ Black Manizo. Bila shaka jina la Otter Rodney sio geni sana katika kichwa chako na taswira yako na akili yako. Lakini nafikiri mara nyingi unapenda kujiuliza Otter Rodney ni nani? Na ni kwa nini amekuwa maarufu sana duniani? Otter Rodney alizaliwa mwaka 1942 katika familia ya wafanyakazi huko Georgetown, Guyana. Na kuhudhuria masomo yake katika chuo kikuu cha West Indies mwaka 1960. Alitunukiwa shahada yake ya kwanza ya heshima ya history mwaka 1963. Ambapo alipata digrii yake ya tatu ambayo ni PhD katika historia ya Kiafrika mwaka 1966 katika shule ya Oriental and African Studies huko nchini Uingereza katika jiji la London. Akiwa na umri wa miaka 24, Otter Rodney usanifu wake pamoja na waandishi ulioangazia kuhusu biashara ya utumwa katika pwani ya Upper Guinea, mwisho wa siku alikuja kuchapisha kitabu kupitia Oxford University Press kilichotoka mwaka 1970 chini ya jina la History of Upper Guinea Coast, ambayo ilielezea ukweli kuhusu biashara za utumwa uliowahi kutokea mwaka 1545 mpaka mwaka 1800. Alisifiwa sana katika uwasilia wake katika kupinga hekima ya kawaida juu ya mada mbalimbali zinazopotosha. Otter Rodney alisafiri sana na kujulikana kimataifa kama mwanaharakati, msomi na mzungumzaji. Na mwisho wa siku akaja kuwa ni bonge la tishio kwa mabeberu pamoja na watu wa magharibi. Wazungu wakamwona mshenzi kweli huyu. Aliwahi kufundisha katika chuo kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania katika kipindi cha miaka 1966 mpaka 1967, akatoka akarudi tena mwaka 1969 mpaka 1974. Mwaka 1968 alifundisha huko katika chuo kikuu cha West Indies huko Mona, Jamaica, na kuchukua jukumu kubwa la kuwapatia elimu na kuwaonyesha uhalisia juu ya biashara za utumwa katika eneo la Caribbean. Baada ya uhuru kuweza kupatikana katika nchi nzuri ya Jamaica. Pia alikuwa mkosoaji mkubwa wa ubepari. Itakumbukwa ile hoja yake iliyoweza kusema kwamba ni chini ya bendera ya ujamaa na kupitia uongozi wa tabaka la wafanyakazi ndipo bara la Afrika lingeweza kujijenga pamoja na kujitenga na mabeberu. Hoja hii iliweza kutikisa dunia kweli kweli siku alivyoweza kuizungumza katika mkutano wa hadhara. Mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1968, serikali ya Jamaica ikiongozwa na waziri mkuu High Shearer ilitangaza kuwa Otter Rodney personal non grata, wakiwa na maana walifanya uamuzi wao wa kumpinga na kumpiga marufuku tena asirejee katika nchi ya Japani na ni nchi ya Jamaica, na baadaye kufukuzwa na chuo kikuu cha West Indies Mona. Otter Rodney alisababisha maandamano ya wanafunzi pamoja na wananchi wenye jamii ya kimaskini katika jimbo la West Kingston na kusababisha ghasia zilizopewa jina na wazungu wakaziita Rodney Riots, na kusababisha vifo vya watu sita, pia kusababisha hasara ya mamilioni ya dola za Kimarekani. Machafuko hayo ilianza tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 1968, yalichochea ongezeko la mwamko wa kisiasa katika eneo lote la visiwa vya Caribbean, hasa miongoni mwa sekta ya Afrocentric Rastafarian ya Jamaica, ambapo ilikuja kuandikwa katika kitabu cha Rodney. Kitabu hicho kiliitwa The Grounding with My Brothers, kilichochapishwa na Bogula Avatar Publication mwaka 1969. Kufikia mnamo mwaka 1969, Rodney alirudi chuo kikuu cha Dar es Salaam
ambapo alipandishwa cheo na kuwa mhadhiri mkuu na kufikia mwaka 1971 na kupandishwa cheo na kuwa profesa mshiriki mpaka mwaka 1973. Alifanya kazi katika chuo kikuu hadi mwaka 1974, ndipo alichukua jukumu la kurudi katika maeneo ya Guyana. Aliahidiwa uprofesa katika chuo kikuu cha Guyana huko Georgetown, lakini serikali ya rais bwana Forbes Barnum ilibatilisha ofa hiyo. Rodney alipowasili Guyana alikosa ile ofa. Rodney bwana, kulingana uwezo aliokuwa nao, alipata marafiki wakubwa sana kama akina C.L.R. James pamoja na wengine waliweza kuunga mkono serikali ya kijamaa ya rais wa kwanza wa Tanzania, Julius Kambarage Nyerere. Ingawa kazi yake ya kitaaluma ilichangia kuibuka kwa sayansi ya kijamii na Kiafrika iliyoondolewa ukoloni, Rodney alifanya kazi ya kueneza ujuzi katika vijiji vya Tanzania, ambapo alizungumza Kiswahili. Tunaitambua hii ni lugha fasaha na lugha ya watu. Aliendeleza harakati zake za kuzunguka katika bara zima la Afrika, akichambua shughuli za kuchelewa kupata maendeleo kwa bara la Afrika. Hapa sasa Walter Rodney ndio alikuja kuchapisha kile kitabu kilicholeta mzozo na ugomvi, lakini kikapendwa na watu wengi kweli kweli. Kitabu kilichopata maendeleo makubwa duniani kilipewa jina na kuitwa How Europe Underdeveloped Africa, kinachozungumzia jinsi Ulaya ilivyoweza kufanya Afrika isikue kiuchumi. Kilitoka mwaka 1972. Lengo kuu la Rodney kutoa kitabu hiki chenye jina kubwa kama hili ilikuwa ni kufanya mikutano kama ile ya Pan African Congress, yani PAC. Ikumbukwe tu, ilikuwa ni mfululizo wa mikutano minane ambayo ilifanyika nyuma kabla Walter Rodney hajazaliwa. Mikutano ya Pan African Congress ilifanyika London mwaka 1900. Pan African Congress ilipata sifa kubwa duniani ikiwa ni kama mwanachama mpenda amani, na iliweza kuondoa ukoloni barani Afrika kutoka West Indies. Mkutano hiyo ilifanyika na kuleta maendeleo makubwa sana kwa bwana Walter Rodney. Ilikuwa ni mwaka 1974. Walter Rodney alitayarisha andiko kuu ambalo lilionyesha kabisa ilikuwa ni mapambano na mabepari ya kitabaka na kimataifa katika bara Afrika pamoja na visiwa vya Caribbean na Amerika nzima. Katika kazi hii muhimu, Rodney aliwashutumu viongozi kama kina Felix Hopton, Bing Jean Claude Davia pamoja na Idi Amin Dada, bila kumsahau Joseph Mobutu, viongozi wa Kiafrika waliokuwa wakigeukia ukabila kwa kisingizio cha uzembe. Walter Rodney alikuwa mwana pana Africanism au Marxist maarufu, na alikuwa na umuhimu katika vuguvugu la Black Power katika maeneo karibu kabisa na visiwa vya Caribbean na Amerika ya Kaskazini. Alipokuwa kishi Dar es Salaam, alikuwa na ushawishi mkubwa katika maendelezo pamoja na mazungumzo na mikutano, na kuandaa kituo kipya cha kujifunza na kufanya majadiliano katika bara la Afrika. Mnamo mwaka 1974, Rodney alirudi Guyana kutoka Tanzania. Alipaswa kuchukua nafasi ya uprofesa katika chuo kikuu cha Guyana, lakini serikali ya Guyana ilizuia uteuzi wake. Akazidi kushughulika na siasa, akijiunga na muungano wa watu waliofanya kazi ulioitwa WPA, chama ambacho kilitoa upinzani bora na kuaminika katika serikali ya People's Nation Congress, na kujenga na kuunda ufahamu wa kisiasa, kuchukua nafasi za kisiasa, kikabila na mashirika ya mapinduzi yenye msingi wa mshikamano wa kitabaka. Kufikia mwaka 1979, alikamatwa na kushtakiwa kwa kesi ya kuchoma moto ofisi mbili za serikali. Kesi hiyo ilikuja kuwa na wakati mgumu kwa sababu ilikuwa ni kesi mbili zinazohusu kuchoma ofisi za serikali, lakini waliochoma walikuwa ni watu wasiojulikana. Lakini mwisho wa siku kesi iliahirishwa, na mara ya tatu baadaye ikatupiliwa mbali kwa sababu ilikosa ushahidi. Tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 1980 ni mwaka, mwezi na tarehe ambapo havitaweza kusahaulika duniani katika maisha ya Walter Rodney. Ilikuwa ni tarehe ambayo Walter Rodney aliuawa huko Georgetown akiwa na umri wa miaka 38 tu, kwa mlipuko wa bomu ndani ya gari lake. Alikuwa mwezi mmoja tu baada ya kurejea kutoka katika sherehe za uhuru nchini Zimbabwe wakati wa harakati kali za kisiasa. Aliacha mke mmoja ambaye ni Bi Patricia pamoja na watoto watatu, bila kumsahau kaka yake ambaye hata saulika, ambaye anaitwa
anaitwa Donald Rodney ambaye alijeruhiwa katika mlipuko huo. Donald Rodney alisema kwamba sergeant katika jeshi la ulinzi la Guyana au mwanachama wa House of Israel aitwaye Gregor Smith ndiye aliyempa Walter Rodney bomu bila kujua kwamba lilikuwa bomu, na mwisho akalipuka nalo kwenye gari. Askari huyo Gregor Smith alikimbilia Ufaransa baadaye Guyana, ambako alifariki mwaka 2002. Habari hii inaaminika sana, lakini haijathibitishwa kwamba mauaji hayo yalianzishwa na rais wa Guyana ambaye ni Lyndon Forbes Burnham. Rodney aliamini kwamba makabila mbalimbali yaliyonyimwa haki kihistoria na tabaka tawala la kikoloni yalipaswa kufanya kazi pamoja na msimamo ambao ulipingwa kushiriki kwa mamlaka za Burnham. Hayo ndo maisha mafupi ya Walter Rodney, Mtanzania wa kwanza kuwa mwanaharakati aliyepambana kidunia na akafariki katika nchi ya Marekani kwa mlipuko wa bomu. Nadhani sasa umeweza kumuelewa Walter Rodney.